Stumai Abdallah Asumani, maarufu kama Kuchini, ni mchezaji ambaye ubora wake umekuwa mfano mzuri kwa kina dada wengi kutokana na kujituma pamoja na ubora wake. Stumai ndo mchezaji wa kwanza katika soka la wanawake kuingia mkataba na kampuni ya Jeffo Sports Management, na wametumia jina lake la utani Kuchini, ambapo wamefupisha na kumuita Kuchi. Kisha wamechukua namba 8 ambayo ni namba yake aliyokuwa akitumia katika jezi zake uwanjani. Halafu wakaunganisha na kupata Kuchi 8 ambao ndio jina lililokuwa linatangaza bidhaa za kampuni hiyo. Yeye mwenyewe anasema jina la Kuchi maana yake ni kusini, huko kwao Songea alipozaliwa na kukulia huko. Mtazamaji wa Banyaleo TV, karibu na kuweza kujua yale yote yanayomhusu mwanadada huyu. Kwanza kabisa ni fundi wa mpira. Kama ingekuwa mpira mtu anasomea, basi huyu tungesema yeye amepata PhD ya mpira wa miguu, lakini hapana, haipo hivyo. Upambanaji wake, kasi yake anapokuwa uwanjani na kontrolo yake uwanjani ndio sababu yeye kufika mahali alipo. Huyu ni mchezaji wa JKT Queens ambaye kwa upande wa zawadi na tuzo hizo alizipokea sana tena za kutosha, na kupewa tuzo kwake ni jambo la kawaida tangu akiwa ngazi ya vilabu Fountain Gate Princess na JKT na timu ya taifa ya wanawake Tanzania. Zawadi anazipokea sana. Stumai Abdallah alishawahi kubeba tuzo kwenye mashindano ya Sekafa pale Uganda wakati JKT ilipobeba ubingwa. Alifanikiwa kubeba tuzo kwenye mashindano ya Champions League. Alibeba tuzo mbili kwa wakati mmoja katika michuano ya Ngoo ya Jamii mwaka 2023, na kwanza alibeba tuzo ya mchezaji bora katika mashindano ya fainali ya Ngoo ya Jamii, na tuzo nyingine ya mfungaji bora kwenye fainali hiyo, japo bahati haikuwa yao. Ngoo ya Jamii ilichukuliwa na Simba Queens. Kwenye mashindano ya Kosafa yalifanyika Afrika Kusini, pia alibeba tuzo ya mchezaji bora na zawadi za mipira. Alionyesha kiwango bora na pia alikuwa ni msaada katika timu yake ya JKT. Alishawahi kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya wanawake Serengeti Light mwezi Aprili na kupewa zawadi ya kitita cha shilingi 500,000, na mwezi Mei 2023 pia alipokea zawadi ya mchezaji bora wa mwezi. Stumai alishawahi kupitia katika klabu ya Kilimanjaro Queens. Ubora wake haukujificha. Fountain Gate Princess nao waliuelewa uwezo wake. Alitumikia timu hiyo mpaka akapewa kazi ya kuongoza jahazi na kuhakikisha linafika salama. Baadaye JKT Queens nao waliamua kumchukua na kwenda kuwa mshambuliaji katika klabu ya JKT Queens. Safari haijaishia hapo. Bado maisha mengine yataendelea, na ninaamini ataendelea kufanya wanda zaidi ya alivyo sasa. Mtazamaji wa Banyaleo TV, kiufupi hayo ni yale machache ambayo huenda ulikuwa huyafahamu kabisa kumhusu mchezaji ambaye ni fundi striker mmoja hatari katika soka la wanawake Tanzania bara.